want this matter to be handled by IPOA, and we have already indicated to them that they take over the investigation. I've already called them, and actually they are ready. They'll be taking up the matter. Now, wale walikuwa karibu na Catherine pia, mujitokeze kwa IPOA, mutueleze actually what happened, because I'm also interested what actually transpired. What was the circumstance that led to this officer fire the rubber bullet? Our country is at a crossroad. And we must be very firm to the regime which is in power and to all the leaders within the area. I agree with Mheshimiwa Cosmas Ngula na Mheshimiwa Munyoki. As much as you are looking for that justice, protect people's property. Protect people's life. So, mimi kama Mheshimiwa Matungulu na Mheshimiwa Mule ambaye nilipiga no, nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kitu ya kwanza toa polisi kwa street. Kwa sababu kazi yao ni kuua watoto. Jana tumeona mtoto wa miaka 20 anauawa katikati ya streets za Nairobi kama mwizi, ajabeba chochote ambacho kina threaten the life of the police. We cannot continue like this. Anaongea hivyo kwa sababu huyu shushu tunazika hapa, tunamzika na heshima kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amemchukua saa hii na dakika ile alimchukua, hajachukuliwa na mtutu wa bunduki. Mr. President, I just want to give you an advice. If you don't listen to Gen Z's, you will fall like any other fallen leader in this continent who has refused to listen to his people. Yes. Mr. President, tell the police to stop the abduction of the young people and journalists. This morning we have seen your police follow masharia mpaka kwa police station na mnamtaka kumchukua kwa police station. Mmemwachilia kwa sababu Gen Z wametuonyesha ukishikwa chukua video tuma kwa mtandao. What kind of a country are we in? Mr. President, you have the responsibility and cardinal responsibility to protect Kenyans who voted for you and those who never voted for you in this country, and we are not asking, we are demanding protection of all Kenyans. Na kama umeshindwa na kazi, toka uende sikoi ukaonyesha moto. We remain firm, and we are going to remain firm as Kenyans and as leaders. Umepitia kwa mlango ya nyuma, umeongezea wa Kenya wa kawaida bei ya mafuta kupitia a gazette notice without bringing those regulations to the National Assembly. Tuko recess. Nani alipitisha kuongezea hao wananchi ambao wanalia kilio ya maisha ikiwa ngumu mafuta yao kwa shilingi 9? Na mnatuambia tukienda tusiongee, tutakuambia Yesu arudi na utoke hiyo state house ukalishe ng'ombe.